Hi guys, yes darlings, Habar is a weekend. I hope you too and I have a nice weekend. Oh my god, I love my makeup. Wait a minute. But istali ya nywele huwezi hata ukaona eyebrows, even though yes darling, let's do like this a little bit. Anyway, so wig, oh my god, this wig is bomb. I look like, hi, how are you? Can I have a glass of wine, please? Anyway, guys, so don't mind me. Anyway, it's very nice though. Ila kule joto la bongo nitalivaa kweli ile wig mfano nikija bongo. Sijui. But anyway, to stop the joking around. Anyway, guys, so I hope kila mtu ana have a nice weekend. Yes, kila mtu. I hope kila mtu anaelewa vizuri katika hii siku ya weekend, siku ya leo. So guys, karibuni sana katika channel yangu. Yes, kama ni mgeni, karibu sana, na kabla hujaendelea kuangalia hii video, make sure you hit the subscribe button hapo chini. Yes, bonyeza hicho kialama chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa mmoja kati ya members wa Jenny B gang gang, okay? So na kama ni mwenyeji, how you doing darling? Welcome back. Yes, nice to see you again. So anyway, so yeah, nimependa tu kuwajulisha kwamba kwa wale ambao umeangalia video niloiposti jana ni kwamba yes, bado naendelea kuchukua orders za foundation ya MAC, na kama unapenda foundation ya aina yoyote tuwe ni njoo inbox Jenny B official, nitumie message pale direct message, DM me, yes, katika Instagram page yangu Jenny B official. Niambie ni kitu gani ambacho unakipenda na ungependa kukipata kutoka kwangu. So yes, ukija pale DM tutaongea vizuri na utaniambia kitu gani ambacho unataka. Yes, other than that, bado naendelea kuchukua order ya mafuta ya Elizabeth Eden, na bado naendelea kuchukua order ya kitu chochote ambacho unataka, labda primer baada ya kufanya makeup, primer kabla ya kufanya makeup, primer kabla ya kupaka lipstick. Okay? Primer kabla ya kupaka lipstick. Yani wewe niambie tu kitu chochote ambacho unataka, kama kiko ndani ya uwezo wangu, of course you're gonna get it, like you are going to get it, okay? Kama akipo nje uwezo wangu, uwezo kanaagiza kitu likubwa lina weight so much kilogram, then I cannot do that. So vitu simple makeup, face cream, body lotion, that's okay, that's fine. So njoa Instagram yangu Jenny B official, nitumie a message pale, utanuza kitu chote na mimi nitakujibu. Yes, anyway, kitu kingine tena, jamani wa Tanzania, tupunguze kidogo makali. Manake kuna message zingine inabidi nizifute quick. We naye unajifanya una makeup umepaka vizuri lakini bado hujawa mwalimu. Like what did I say, like I'm a teacher? Like just I'm not saying nimesema mimi ni mwalimu. Ukija kwenye Instagram page yangu utaona kabisa nimeandika makeup addict but not makeup artist. Yes, I'm just loving to do makeup by my own. So kama umeona unapenda nilivyofanya makeup, then you can do like me. Tunaonyeshana tu, tunafundishana. Sijasomea, sijaenda shule ya urembo. Sijafundishwa na mtu jinsi ya kupaka wanja au kufanya eyeliner. Okay, sijafundishwa na mtu jinsi ya kufanya eyeliner, sijafundishwa na mtu jinsi ya kupaka nice lipsticks, sijafundishwa na mtu jinsi ya kufanya face contouring, sijafundishwa na mtu yani to do anything. Okay, hamna mtu yote alionifundisha. Kwa hiyo tunafundishana tu. Ndio maana Watanzania wengi sana bado tuko nyuma sana kwenye mambo. Ikija kwenye mambo ya social networks, yani watu bado tuko nyuma sana. Yani hata Instagram ni Watanzania ndio tunaongoza kwa yani kufuatilia maisha ya watu sana kwenye yani maisha ya watu sana. Mimi ndio maana hii YouTube channel yangu ninapenda ningependa sana kuonyesha jinsi yani ninavyoamka, routine zangu, yani routine yangu yote ya siku hiyo. I wish I can film myself one day, lakini naogopa labda nyumbani kwangu hapa labda kuna kiufa mahali, mweza mtu atakuja hapa atandika. Wewe na unakaa Ulaya kuna ufa. Excuse me. Yes, like mtu anakuja hapa ananiambia wewe na hicho cha kuringishia. Ni vlog, it's called YouTube vlog. So if I'm a vlogger, that means I can vlog anything I want to. I can vlog nakula baga, I can vlog nakunywa maji, I can do anything.
It's just a vlog. So watu tunashindwa kuelewa nini maana ya vlog. Mwingine anakuja ananiambia, "When I toa makamasi." Makamasi hiyo jamani yako wapi? Yaani video ukiangalia mwanzo mpaka mwisho hamna makamasi. When I tafuta kio kikubwa. Mwanzo mgumu. Mimi nilivaza sina ili ring light, yaani ungelijua bei yake. Ndio maana wote unaona watu wanatulia kwanza wanaangalia upepo unaendaje. So mtu unaanza kwanza and then unakuja unakuwa na experience, unakuwa na confidence and then you do all this, you know, things in a professional way. Kwa sababu YouTube haikulipi, uwezi ukaenda ukaspend hela nyingi kuenda kununua mavitu manini afu end of the day unapata viewers 32. So for what? Like serious. So wa Tanzania tu nini, tuamke, tuwe na ile knowledge ya kama wenzetu. Hata wa Kenya wametuzidi. Kuna YouTuber wa Kenya wana yani they are doing really good. Serious, wanafanya vizuri sana. Yani paka sometimes nakaga naangalia tu hivi. Like, but she's doing it. Like, okay. Okay. So, I'm like, anyway, so, just like that. Like, tuweke nini, tuwe very positive, like, than to, you know what, to spread negative things. So, tupendani, tushauriani, kama unaona kuna kitu nimekosea, niambie, je, nipunguze hichi na hichi na hichi, then I will understand. Mimi ni mwepesi sana kuelewa zo. So, then kuja kunicriticize, labda unahisi labda sijui nitajisikia vibaya, nitaacha kuvlog. I will never stop vlogging, okay? I started by myself and I will stop it when I wanna stop it, okay? So anyway guys, so kuwene na weekend njema. Bado napokea order za foundation, napokea order za Elizabeth Aiden, napokea order za primer. Just come kwenye nani yangu, you Instagram yangu, jani be official, tutaongea pale. So DM me, my battery is about to die. Bye bye guys and God bless everybody. So ili wote tukawe na nini, na moyo mmoja wa upendo, amani, kupendana. Okay, so yes, makeup by me. So yeah, have a nice weekend guys, may God bless you all. Yes, nothing else to say. Bye bye. Yeah. Bye bye. Mwah. Instagram, didn't be official. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye.